fursa hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwa wizara yake na taasisi zake ambazo wameandaa forum hii. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kwetu Zanzibar lakini pia kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama ilivyoelezwa ni forum ya kwanza ambayo inawapa fursa walipa kodi na wadau wengine kutoa maoni yao na mawazo yao namna gani serikali zetu mbili zinaweza zikatanua wigo wa kodi lakini pia zikaonyesha vyanzo vingine vya kikodi ambavyo kama nchi vinaweza vikatupeleka mbele katika gurudumu letu la maendeleo. Mheshimiwa Mwigulu wakati anahutubia mwanzoni hapa alisema kazi yetu mawaziri ilikuwa zaidi ni kusikiliza maoni ya wadau na sisi tumekaa tumeyasikiliza. Yapo maoni yaliyotolewa pamoja na kwamba yalikuwa yanalenga hasa upande wa Tanzania bara, lakini nikiri changamoto hizo pia tunazo upande pia wa Tanzania Zanzibar. Na alikuwa anateta na dadangu waziri wa fedha hapa, tumekubaliana kimsingi kwamba forum kama hii tutaifanya Zanzibar ndani ya mwezi huu. Na uzuri tumeshapiki mpaka tarehe. Asiyeruhusu waziri wa fedha atai-disclose. Kwa hiyo kwa wale wenye maslahi ya kibiashara Zanzibar tutawakaribisha sana. Nawakaribisha sana kwa niaba ya waziri wa fedha na mimi mwenyewe, lakini kwa niaba pia ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Dr. Hussein Ali Mwinyi kushiriki pia kuja kusikia mawazo yenu. Tunategemea kama all will go well, basi kwenye tarehe 21 mwezi huu tutakuwa na forum kama hii ya kusikiliza maoni ya wadau kuweza na sisi kuweza kujipanga vizuri tukiwa tunaelekea mwaka wa budget. Tunaamini yapo mengi, wenzetu hawa wa Azam wana maslahi yao kibiashara na wengine wengi mliokuwepo huko. Kwa hiyo tungependa sana mshiriki, tunawaalika na mialiko rasmi ni itakuja, matangazo mtayaona, lakini niseme tu kwamba forum hizi ni muhimu kwa sababu na mimi kitu ambacho nimejifunza kwenye forum hii, watu hawakuwa tu wanalalamika lakini wanatoa alternatives na njia, wanaonyesha serikali njia ya namna ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo niwashukuru sana wazungumzaji waliokuja hapa mbele, waliochangia katika mada mbalimbali, umetuonyesha njia na namna gani ambavyo tunaweza kufanya vizuri, na sisi upande wa Zanzibar tunaahidi kwamba tutayachukua. Kwa wale ambao wanatafuta fursa za kufanya biashara Zanzibar, fursa za biashara Zanzibar ziko nyingi, ikiwa za biashara, ikiwa za viwanda, na tumekuwa na mazungumzo mazuri sana ya mamlaka zetu za kodi, namna ya kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya watu kulipa kodi lakini pia ya kufanya biashara. Najua kwamba tuko kwenye sekta ya uchumi wa buluu ambayo kuna fursa nyingi. Tunaposema uchumi wa buluu in a context tunamaanisha sekta nne kubwa. Tunamaanisha sekta ya mafuta na gesi, tunamaanisha utalii, tunamaanisha uvuvi, lakini pia tunamaanisha utalii. Kwa hiyo naomba sana mje Zanzibar, mtumie fursa hizo zilizokuwepo kwa lengo hasa kwanza na kuongeza wigo wa biashara, lakini pia na kusukuma kushirikiana na serikali katika kupeleka mbele maendeleo.